Nimeshangaa sana. Sisi kama Wakamba tumepewa great honor na Mheshimiwa Rais Kibaki. Akatupatia deputy wa Inspector General wa police mwanamke. Na naona Raila mwenyewe sasa ameenda kusema hatumtaki huyu. Na Kalonzo anakaa hapo kama msaidizi yake. Na haja sema hapana, huu ni mtu wetu. Sasa huyo ni kusema yeye si mtu anataka Wakamba tuendelee na mbele. Nauliza Mheshimiwa Kibaki, a gazette mama Kaindi ili awe deputy inspector general wa police. Ni sawa sawa? Mnasema hivyo pia? Na yeye tujue. Tunaona ya sasa yule anaweza kupigania Wakamba na tunaona yule hawezi kupigania Wakamba. Ni sawa sawa? Nye ni mtu wa palamu idha utaona kutete hivi. Hatutaki kwenda kupiga kura tu. Tukae miaka mingine kama vile tulikuwa tumekaa miaka tukiwa hatuoni maendeleo. Miaka ya Kibaki tuliona maendeleo, ni kweli au si hivi? Sasa tunataka yule ataingia hapo na apeleke maendeleo mbele. Na kwa hivyo nimesema hapa yule atapeleka maendeleo mbele na yeye anaelewa ni kile kinatakikana kifanywe ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Anaweza kusaidia wananchi sana. Mradi kama huu usingeweza kufanya kama ningekuwa wa upinzani. Na mimi naona sasa wale wameenda na hii chama ya CORD watakuwa kwa upinzani jamani. Sisi kweli tunaweza kuwa kwa upinzani. Mnataka tuwe kwa upinzani? Inawezekana. Ile nyingine naona tukienda na mimi napigia Uhuru debe. Ni kwa sababu ya kazi ile yeye mwenyewe alifanya akiwa minister wa finance. Hii pesa nilipata yeye Uhuru akiwa minister wa finance. Na yeye nikienda kwake mkumuuliza pesa alikuwa ananipatia. Kwa hivyo mimi nasema sasa ni saa ya kurudisha mkono ili na yeye ajue we are not mean. Ni mnajua hivyo? Sawa. Asione kama sisi tunataka kuchukua kwake. Time is now to give back. He gave to us, now we must give back to him. Ni sawa sawa? Stand we come ni legacy ko nondo. Si adodo mi na ito abinya. Mleo ba. Oji pa lo nwe ngwe ti na sa live. O mundo na lo zaka de ka president de amia ya de.